Est-ce que tu as la Jésus Christ ma boko makas? Zambe na lola apambola yo. Mungu wa mbinguni akubariki. Na kubakisa quelques éléments avant tokota na point ya lelo. Kabla tuingilie nukta ya leo nitaongeza mambo machache. Yo mutozo koma. We mwenyoko naandika. O koma secret ya action de grâce. Uandike siri ya tendo la shukurani. Secret ya action de grâce et témoignage. Siri ya tendo la shukurani na ushuhuda. Témoignage, c'est parmi les armes spirituelles. Ushuda ni miongoni mwa silaha za kiroho. Et tangu nzambe azo visite yo. Na Mungu anapokutembelea. Il faut toujours au rendre kaye grâce. Mara yote inafaa kumushukuru. O témoigner les bienfaits de l'Éternel. Ushudie mema ambayo Mungu alikufanyia. Tangu zo témoigner. Unapo shudia. Tangu zo rendre grâce. Unapo mushukuru. Uzotindika nzambe asala encore. Unasababisha Mungu atende tena. Eza usisinya reconnaissance pa nzambe. Hiyo pia ni alama ya kuonyesha moyo wa shukurani kwa Mungu. Eloko msuko bakisa. Kitu kingine utaongeza. Zalaka na ba relation ya vie. Kuwaka na urafiki ama ushirika ya mzuri. Pourquoi na lubine ngwana? Kwa nini nasema hivyo? Parce que mtu akomaka par rapport na oyazo fréquenté. Mana mtu anakuwaka sawa sawa na wale ambao iko natembea nao. On devient ce qu'on fréquente. Mtu anakuwaka yale ambayo inamuzunguka. Soko zo fréquenté mulangwa oko finiri kwa zala mulangwa. Kama uko na shirikiana na mulevi, mwisho wako takuwa mulevi. Soko zo fréquenté un païen, tu risques un jour d'être influencé. Kama uko na shirikiana na mpagani, kuna hatari ushawishiwe. Metena ba relation na yo. Sasa urafiki zako. Oza na ba relation na bato baza sauvé. Uwe na ushirika na watu ambao wameokoka. Bato baza intelligent. Watu ambao wana akili. Bato baza na revelation. Watu ambao wako na ufunuo. Muto ya kukiko memela yo quelque chose. Mtu mwenye anaweza kukuongezea moja ya zaidi. Bienvenue dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Bato yo frequentak. Bato benye weye unashirikiana kanabo. Tala panda 10 ans, 20 ans. Angalia muda wa miaka 10 makumi mbili. Ukomona kalite ya vie na yo elingie kokana naye bango. Utaona hali ya maisha yako inataka inakaribia kufanana na yabo. Pourquoi? Kwa nini? Parce que habitude na bango na attitude na bango eko ya kuinfluencer yo parce que bato baza toujours ensemble, ils ont les mêmes habitudes, ils ont les mêmes caractères, les mêmes attitudes. Et ceux qui baza bato baza na vision te, tu risques d'être comme eux. Maana watu ambao wanashirikiana, wanatembea pamoja, wana tabia moja, wana hali moja. Yani ukiendelea kushirikiana nao, kuna hatari ushawishike na uwe na maisha kama ya kwao. Huyo kwa yako retrouver meme ba revenir na bino komilo kule kokani. Utakio kujikuta mapato yenu iko kama inatafuta kwa sawa. Même sur le plan financier et spirituel, beaucoup miloko la boutique ni na 20-10%, 15%. Hata katika uchumi, katika mambo yote, utakutana munaachana karibu asilimia 20, asilimia 10. Cela veut dire, ni kusema, zamba imposa kabiso baboti, Mungu anatukazia ka wazazi, me relation, lakini urafiki, yeba koluka relation kopona, jua kuchagua barafiki. Yango na lobaka, on s'attache pas quelqu'un par sentiment. Ndio maana nasemaka, hauwezi ambatana na mtu kwa kujisikia. Me par la revelation. Lakini kwa njia ya ufunuo. Talaka via mtu kalite ya vina ye. Angaliaka mtu mwenye unatembea naye hali ya maisha yake. Education ya bana na ye. Madibisho ama elimu ya watoto wake. Ya ndaku na ye. Ya nyumba yake. Sur tout le plan, oza kuetidie mtu. Kwa ngazi yote unajifunza ule mtu. Et puis tu pries que le Saint-Esprit a confirmé yo pour que omi attaché na ye parce que oko finir kozala lokola ye. Na kisha unaomba Roho Mtakatifu akuonyeshe naye maana kuna hatari mwisho uwe kama yeye. Na domaine pe ya vie. Na katika hali ya maisha soko za commerçant. Kama uko mfanya biashara.
kofrekantete ba komersa ba oyo de komersa komersa no. Usishirikiane na watu ambao wanaitwa wachuruzi lakini sio wachuruzi wa maana. Luka ba komersa bo ba reasira ba impacta na domene yozo sala. Tafuta wachuruzi ambao waliinuka katika mambo yenye uko nafanya. Etidie vina bango. Jifunze maisha yao. Surtout les commerçants chrétiens. Zaidi wachuruzi wa Kristo. Oza avocat. Uko mtetezi. Oza médecin. Uko munganga. Ezana batoba preceda yo na musala wana. Pana wale waliokutangulia katika kazi hiyo. Eba réussir avec Dieu. Na wakafaulu pamoja na Mungu. Parce que bamsuba réussir na kindoki. Maana wengine walipata kwa njia ya uchawi. Soko mekiko mia tashe na yo lobby akoti siologi. Ukipima kuambatana naye kesho na kuingiza munyumba kichawi. Soko frequenté ye lobby pe asimbi siokis. Ukishirikiendelea kushirikiana naye kesho atakugusisha dao. Me ba relation na yo ba relation a bien. Lakini burafiki yako ikuwe burafiki ya mzuri. Mtu zako frequenté azala réellement sauvé. Mtu manyoko na shirikiana naye awe kweli kweli ameokoka. Abangi nzambi. Anaogopa Mungu. Il aime Dieu. Anampenda Mungu. Il est attaché à Dieu. Ameambatana na Mungu. Vina ye zambi. Maisha yake ni Mungu. Akotika yote usumuka. Hawezi kukuacha ufanye zambi. Ini folungio pengwa rekadreyo. Mara unataka kupotoka anakurudisha kumustari. Bongote bongote. Asema pana haiko vile. Tokenda kusambela. Twende kuomba. Tokende eglise. Twende kukanisa. Sikana nuana. Acha kwanza vile. Loba amene zambia tobola. Sema amina Mungu akuinue. Esko kobete la Yesu maboko makasi. Je, unaweza mpa Yesu makofi makubwa? Il est vivant. Il est ressuscité. C'est très important. Hii ni ya maana sana. Et ce qui dans même des serviteurs de Dieu dans le ministère aussi mtu abongote ya yatambula na Saint-Esprit. Pendo hata muwatumishi wa Mungu ukikutana na mtu kama na ule heri utembe na roho mtu ya bongo. Ukikosa mtu wa vile tambula na Saint-Esprit. Heri utembe na roho mtakatifu. Parce que ya yaba camarade amabe. Maana mpendo barafiki babaya. Bako detruire yo me bako detruire vina yo. Panaweza kukuharibu na kuharibu maisha yako. Aleluya. Amen. Loba kolo Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu Kristo. Sunga ngai. Nisaidie. Kutanisanga na batu ya bien. Nikutanishe na watu wazuri. Bato baza sove. Watu ambao wameokoka. Bakamarado bako sunga ngai. Barafiki batanisaidia. Kotambula na nzela na yo. Kutembea katika njia zako. Ono day. Kwa jina la. Esko kobete la Yesu maboko makubwa. Je, unaweza mpa Yesu makofi makubwa? Il est vivant. Il est ressuscité. Fungo la Bible, proverbe. Fungo maandiko mezali. Wana na bakiselio kaka. Ile tu nilikuongezea. Mkolo nyoso na kuzalo kwa bakisela yo. Siku zote nitakuwa na kuongezea. Yes. Meme na iglesia ndiko tuzao. Hata mwai kanisa kisitu kwa hapa. Deja bubi makanae ensemble. Muna toka kanae pamoya. Usolo laka. Muna ongeaka, muna tembea njia moya. Soko munie. Kama unamuona. Aza penza na sema kasi. Iko chini sana mukiroho. Banda kuevite na sagesse. Anza kumuepuka na hekima. Soko vanda na likolo kitata na se. Kama ulikuwa naikala na yeyulu shuka chini. Tika na noa komela. Ba, acha kwanza komale. Loba mene zambia tombola yu. Sema amina Mungu akuinua. Paske mutoa ibiko na jete. Mana mtu mwenye hajui kuogelea. Baso vakaye na mayele. Bana muoko waka na akili. Wapite bino nyonso boko kufa. Isipokuwa hivyo nyie bote munaweza kufa. Parce que si quelqu'un est à l'église, non, à sa convertite. Mana kama mtu iko mukanisa, na haya badilika, haya okoka. Akoya kupengu isalona kati iglesia. Anaweza kia kukuangushia mukanisa. Loba mene zambia tombola yo. Sema amina Mungu akuinue. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Jésus. Fungo la proverbe 21:20. Mezali makumbili na moja makumbili. Zambia pambola yo. Mungu akubariki. Yo mwana teba kamarade baza bakoma kabongo nusu bakomi na meme abititi. Weya huya onaka barafiki banakuwa na tabia ya sawasawa. Hey. Paske ba kangami mingi. Mana banashikamana sana. Mosu na akomolo balokola Marie Suzanne. Bibi yako anaanza ongea sawa vile Marie Suzanne. Paske ba mi attaché. Mana bako pamoja. Hallelujah. Amen.
Il est vivant. Il est ressuscité. Et soko tali ba kamara ro ba fandi mikolebele place moko. Na ukiangalia barafiki benye ba meishi siku mingi fasi moye. Ba attitude na bango na ba habitude na bango za kalokole bandi okokana. Tabia zabo na hali zao zinaanza kufanana. Tala meme ba reveni na bango. Angalia hata mapato yabo. Meme sur le plan financier sixe. Perse, okumana lokola bakomi lokola bakokani. Utona katika uchumi, katika sifa, katika hali zote utona kama banatafuta kufanana. Prière nanga pona yo. Maombi yangu kwako. Okokokana na mtu te okokokana kaka na Yesu. Hautafanana na mtu lakini utafanana na Yesu. Oyo nyoso akomia tashe na yona bitumba na ye. Yeyote matambatana na weye na vita yake. Eko simba yote onote Jesus. Haitakupata kwa jina la Yesu. Nazo sambela. Niko naomba. Partenere nyoso ya kindoki. Kila msaidizi wa kichawi. Partenere nyoso aza modi. Kila mwezi amba melaaniwa. Azana bizaleli ya mape. Iko na tabia zibaya. Atami atashe na yo. Hata nambatana na weye. Ako influence yo negative mate. Hata kushawishi kwa hali mpa. Pesanga mene zambe atombola yo. Ipi amina Mungu akuinue. Avance rapidement. Soma maandiko kwa haraka. Proverbe chapitre 21, le 20e verset, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Amen. Des précieux trésors et de l'huile sont dans la demeure du sage. Kuna hazina ya damani na mafuta katika kao la mwenye hekima. Mais l'homme insensé les engloutit. Lakini mupumbavu anaimeza. Zongela les sous. Rodilia tena. Des précieux trésors et de l'huile sont dans la demeure du sage. Kuna hazina nzuri ya damani ya mafuta katika kao la mwenye hekima. Cela veut dire celui oyaza sage. Ni kusema mwenye kona hekima. Parce que nazo sambela na kukoma na poe wana. Maana niko naomba nitafika kwa ile nukta. La richesse. Utajiri. Ezalaka bien etambula na sagesse. Inakwaka vizuri tembee pamoja na hekima. Kozala sage pauvreté. Usikue mwenye hekima maskini. Kozala pe riche sensete. Na usikue tajiri mpumbavu. Nazolinga ozala sage. Niko nataka uwe na hekima. Pe riche. Na tajiri. Un riche qui est sage. Tajiri ambaye iko na hekima. Loba mene zambe atombola yo. Sema mina Mungu akuinue. Parce que c'est très dangereux. Mana ni hatari sana. A un insensé azala riche. Kwa mpumbavu kuwa tajiri. Loba mene zambe atombola yo. Sema amina Mungu akuinue. Mete na Biblia zolo ba précieux trésor. Sasa Biblia nasema hazina nzuri. Et de l'huile. Na mafuta. Eza na kati ya ndaku ya mtu wa bwanya. Imo katika nyumba ya mtu wa hekima. Me Biblia lobi. Lakini Biblia na inendele. Mene insensé. Lakini mpumbavu. Zoba. Mpumbavu. Bolole. Mupumbavu amelaka nyonso anamezaka yote. Awa Biblia lingie revele biso. Hapa Biblia natake tufunulie dimension ya epargne. Ngazi ya kuweka akiba. Mutu. Mtu amba naito mtu. Okuvanda buye te. Hawezi ikala hivi. Sa kuepargne. Bila kuweka akiba. On ne sait jamais. Mutu hajuake. Ce qui peut arriver demain. Bienye vineza tokea kesho. Balia kanyon sote. Aba kulake vyote. Meme si te gagne 5 dollars. Hata kama unapataka dola tano. Il faut toujours épargner. Mara utenabidi kuweka kidogo. Quelque chose peut arriver. Kitu fulani kineza tokea. Avo banda kubenga batuba sunga yo. Mbele waze kuita batuba kusaidie. Ozala na iloko yo kubo melango na nunyoka. Ukwena kitu, ukwena fimbo enyota uwa na yonyoka. Na teima be. Papa. Comment un père et famille? Namna gani baba wa jamaa? Un responsable. Musimamizi wa jamaa. Oko vanda compte 00. Unaweza ikala na ndani ya mkoba wako hamuna kitu. Nyoso zozo zolia. Biote biokuwa na pato kwa na kula. Esko yebi nini koko malobi? Je unayabi yebitakuwa kesho? Promo koko bimela lobi. Shide neza tokea kesho. Eko bimela na butu. Ineza tokea busiku. Ezana besoin ya mbongo. Iko na lazima ya franga. Eske taona ndo kumanda kubenga batu. Je ile wakati jota ansa ita batu. Bwanya. Hekima. Ekotea yo. Itakuubiri. Oza la kuepargne. Ukwe unaweka. Oli akanyoso te. Usikulake vyote. Loba amen. Sema amin. Loba amen ezambe atombola. Sema amin na Mungu akuinue. C'est ça la sagesse. Hiyo ndiyo hekima.
Tu ne peux pas gagner 100 dollars. Hawezi pata dola mia moya. Avant les 30 et nyoso sili. Non. Mbele ya tarehe makumi tatu zote zimeisha hapana. Non. Hapana. Oko gagner 20 dollars te. Hawezi pata dola makumi mbili. Nyoso liete. Yote na meza hapana. Bwanya. Hekima. Iko yebisa yo. Itakwambia. Oyo ko epargne. Hii utaweka. Parce qu'on ne sait jamais. Maana mutu ajuake. Ce qui peut arriver demain. Ye vinesa tokea kesho. Oyo oko depanse. Hii utagaramia. Oyo okotia pona loisir. Na hii utatia juu ya loisir. Juu ya loisir. Loisir na pona kusepela. Juu ya kujifurahisha. Ah, okosomba biscuit. Unaweza nunua biscuit. Okosomba nini sosiso. Unaweza uza sosiso. Yolinga ka de Paris. Ona pendaka sosiso de Paris. Na lubi mabe. Na sema mbaye. Bon Swahili ya Swahili na biso oko kera. Kiswahili hapa kwetu inasema unaweza kera. Utia ngoana. Unaitia nayo pale. Wanaokosa la baton. Pale unaweza pana mazawadi. Parce qu'il faut être généreux dans la vie. Maana inabidi ukue na roho nzuri. La générosité c'est un esprit. Roho nzuri ni roho. Il faut oye bape kosa la généré. Inabidi ujue kuishi vizuri na watu. Menyoso wana. Lakini vile vyote. C'est la sagesse. Ni hekima. De kote ya yoko sala ngo. Jeta kuhubiri kuvifanya. Batu ebele bazo ye bako luka mbongo. Watu wengi wanajua kutafuta pesa. Me ebele ba yebi kuitilize mbongo te. Lakini ba mingi abajua kutumikisha franga. Kosa difference entre kuluka na kuitilize. Kuko tofauti kati ya kutafuta na kutumikisha. Okoluka. Unaweza tafuta. Osomba mutuka. Uuze gari. Pe osombi mutuka. Na unauza gari. Meko kumba mutuka. Lakini kutembeza gari. Ifoba la kisayo. Inomba bakufundishe. Sino mutuka wane koboma yo. Isipokuwa hivi ile gari itakuua. Oko kiko luka mbongo. Unaweza tafuta franga. Osombi ordinateur. Unauza kompyuta. Me pour que manipule ordinateur. Lakini kusudi utumikishe kompyuta. Ifo mutuwa la kisayo. Inomba mutu akufundishe. Maintenant, ebele baibi koluka mbongo. Sasa wengi wanajua kutafuta pesa. Mepona kosale lango. Lakini jua kuzitumikisha. Baibi yangote. Abajue. Ndenge zokota ndenge azolia. Gisi ziko zinaingia na njoo gisi ko nazikula. Biblia zolo ba lesage. Biblia nasema wenye hekima. Na ndako na ye. Mwenyumba yake. Kozanga kama mafuta te. Hakukoseke kama mafuta. Kozanga ka trésor te. Hakukoseke ka hazina. Parce que on ne sait jamais. Maana mtu ajuake. Hmm? Yes, daddy. Tala voisin ayo, loba telema place ozali, papa banda kotea. Mwangalia jirani yako mwambie simama kwenye huko baba anze hubiri. Na teima be. Te papa. Tozo combattre esprit ya pauvreté. Tuko tunapiganisha pepo ya maskini. Landanga na bokebu nyonsu. Nifate kwa makini yote. Oh papa na ganya kaibelete. E baba sipatake mingi. Kaka na muko zo ganyewa. Ile kidogo nyoko napata ile. Zambe nanga pesa yo bwanya. Mungu wangu akupe hekima. E bwanya wana. Na ile hekima. Oye bakebalia kanyonso. Ujue kwamba habakulake yote. Pasko oye bite nini kubimela na butu. Mana ujue nini neza tokea busiku. Ha? Yes daddy. Loba amen. Sema amin. Mukolo bangajo na musala. Siku yenye banakupa kazi. Banda deja kureflechir mukolo musala kusila. Anza kuwazia siku kazi itaisha. Ezate lelo ba bengano na musala? Haiko kusema leo bana kufukuza mukazi? Lobio bandiko teka television. Kesho naanza uzisha runinga mnyumba. Hapana. Ça c'est être insensé. Ile ni kukua mupumbavu. Demain, kesho ba prepara kango lelo. Bani tayarisha ka leo. Loba amen. Sema amin. Dengo sana makasi boy. Kisu ngali na nguvu hivi. Mozo matozo kita. Uko na pano na shuka. Yeba un jour makasi kusila na nzoto. Jua kwamba siku moja nguvu zitaisha kumaungo. Itangwe kusila. Na wakati zitaisha. Soki mafuta mukezate. Kama kale kama mafuta kadogo hakeko. Eloko ezate. Hakuna kitu. Ukubaluka mukumba ya bana. Utageuka mzigo ya watoto. Ubandiko mudir. Unaza laani. Ngai. Mie nazalaka kunyo kwa mapona bino. Nilikuwa na bateseke yaka. Sikoyo. Kunyo kwa makapona biso. Me okanisa kate pona yo moko tangu konuna. Ndiyo ulitesekaka juu yetu. Lakini haukukumbukaka joko mwenyewe siku tazeeka. Tenge na zote ya boy. Kisi niko na ubiri hivi. Na zo refleshir deja. Niko na waza tayari. Un jour. Siku moja. Makasi ya kote ya boy kwa zale zuste. Nguvu za kuhubiri hivi hazitakuwa tena. Bano ndeba kubanda kote. Aba batoto jo batanza ubiri. Etangu wana na zo vanda pe na zo yoka. Kaili wakati na mie mini ikala niko na siki. Naba ndate komodiri. Nisianze kulaani. Kozo tinde langa ufrande te. Amu nitumie sadaka.
lobi ba prepara karelo. Kesho inatarishiwa kaleo. Yebisa voisin lobi. Mwambie jirani kesho. Ba prepara kalelo. Bana itarisha kaleo. Degozana makasi. Kesho ngali na nguvu. Yeba un jour okokota retraite. Chwa kwamba siku moja utaingia mapumziko. Banda ko prepare retraite nayo. Anza kutarisha mapumziko yako. Na teima be. Te papa se la parole. Esko ko betela Yesu Kristo maboko makasi. Je unaweza pa Yesu makofi makubwa. Il est vivant. Il est ressuscité. C'est ça la sagesse. Hiyo ndio hekima. C'est ça la sagesse. Hiyo ndio hekima. La sagesse nous apprendre. Yaya. Ataka ka oya marché ya wenze wana. Hata kama ile kidogo kidogo ya musoko. Na za marié. Nimeoa. Ngape natika karasio. Na mimi pia naachaka za chakula. Na rasio natika kawana. Muzile za chakula naachaka. Orke nakati kuzala kaba indicateur ba marge. Kumbe mule ndani munakuwaka kidogo kidogo akubakia. Ba marge indicateur ya ndaku na ngai. Na ile kidogo kidogo akubakia munyumba yangu. Oye tika la kaba 3000 4000 francs. Yenye nabakia kama 3000 4000 francs. Esi funguli ferme. Ilisha fungula ferme. E natuni osombi banyamaona nini? Na nikamulisho liuse zinyama na nini? Alobi ba 3000 francs ba 2000 francs wana. Aseme ile ma 3000 francs ma 2000. Lelo na sombi ba ntaba. Leo nimeuza mambuzi. Soso. Makuku. Ngulu. Manguruwe. Na lobi zambe ya pambola yo mama. Nikamwambia Mungu akubariki mami. Selavdi sala na buanya. Nikusema kuwa na hekima. Kolia kanyoso te. Usikulake vyote. Papa, colonne à Zanayombamba, soit pagne Nazo, c'est la prémisse. Nikonanga Malimbuko, Ngulu Nayo Botaki, Guruayako Elisal, Namuke Ozozo, Ozo Parigne. Sas, Baile Kidogo et Yokonapata, Wekaka Pia Kidogo, Baluke la Voisinayo, Yokatiraniako, Nateima Bay, Te Papa, mais comment qu'on gagne 200 dollars? Qui vit Penesa Pata Dola Miambini, les lots Atana Infrate, Leo Hauna Talumer. Apan. Oh papa bitumba, bitumba te. Hey baba vita, haiku akuna vita. Bwanya ezate. Hekima njo akuna. Lobamba inezambia tombola yu. Sema amina Mungu akuinue. Il est vivant. Il est ressuscité. Bapambolo na kamwa 10. Bana kubariki na kadola 10. Kulia nyoso te. Usikule yote. Papa te ya bongo. Baba alitubiri vile. La sagesse est apprendre biso à économiser. Parce qu'on ne sait jamais ce qui peut arriver demain. Hekime nyali tufundishaka, leo naanza weka. Mana mtu ajua kibe vineza fika kesho. Yes, daddy. Loba mene zambia tombola yo. Sema amina Mungu akuitua. Tala voise place azali. Mwangalia jirani kwenye iko. Yemisa voise telema. Mwambia jirani, simama jirani. Papa lobi telema. Baba nasema simama. Wana lobi. Mwambie jirani simama. Yemisa voisin papa lobi. Mwambie jirani baba nasema. Nazako landa matea, nazako tala yote. Nilikuwa nafuata mahubiri sikukuwa na kuangalia. Metake fils de prophète. Lakini kama mtoto wa nabii. Papa lobi. Baba nasema. Zambe na ye apesa yo bwanya. Mungu wake akupe hekima. Kulia kanyoso usikulake biote. Parce que on ne sait jamais. Mana mutu hajuwake. Na ndaku na yo. Munyumba yako. Na siambetu. Chini ya kitanda. Kamua senki ezanga kate. Tadola tano kasiko sake. Bete la Yesu maboko. Mupe Yesu makofi. Na teima pe. Te papa. Koma yona bane beleboi. Kivipi we na batoto bengi hivi. Nyonso koto lie. Yote nengi unakula. Yote nengi unakula. Kosa huyo basimba kate. Kuko yenye abagusake. Loba amene. Sema amina. Hata butike ziki. Hata duke na lungula. Bako muna yote na ndako abatu kendo senga. Abata kwana kunyumba abatu kwenye na lomba lomba. Kamukena yo wana. Kale kadogo kako kana. Ozobe na kubimisi de dolari. Boso manano kamua pondo wana. Unakatosho na tosha dola mbili mwende uza sombe kwanza. Sesa ino msaji. Huyo ndio mtu wa hekima. Loba menezambe tombola. Sema amina Mungu akuinue. Bana bozo talanga tenga papa na bino na komodir bino. Papa tango za ko yenga yenga na bambongo na hiyo nani? Nani? Pastor na yo ateya yo teke mtu abwanya abombaka. Aba nye watoto hamuko mnaniangaikia ndawalania. Baba, wakati ulikuwa na unavuma na zako, haukujua kama utazeka. Baba alisemaka mtu wa hekima na wekaka.
Sabu surangu lakini usisabu hii maneno. Pete la Yesu maboko makasi. Upe Yesu makovi makubwa. Il est vivant. Il est ressuscité. Fungua Bible. Fungua maandiko. Fungua Bible na tika lina quelques minutes. Na bakia na dakika kidogo. Elelo eza mukolo. Na leo ni siku. Oyo tobandi deja ambayo bitumba. Ambayo tunaanza mapambano. Fungua Bible rapidement. Kwa haraka fungua maandiko. 1 Samuel. Samuel wa kwanza. Ozo fungula na 1 Samuel. Tafungula kitabu cha Samueli wa kwanza. Aha. Lelo toza na nini? Leo tuko na nini? 1 Samuel. Samueli wa kwanza. Nebisa kio biloko toza na ngole lo 30. Nilikuambia venye tuko na vyo leo sura kia makumi tatu. 30. Tozo banda na premier verset. Sura makumi tatu tunanza mustari wa kwanza. Tukoti deja na prière. Tayari tumengia mu maombi. Lelo toza ko reprendre. Leo tuko tunabeba. Vos bénédictions. Baraka zenu de main des ennemis. Toka mikono ya maadui. Mapamboli na yo ezana maboko ya banduki. Baraka zako zilizo katika mikono ya wachawi. Lelo ozo rekipere yango. Leo uko na zibeba. Loba mene elata nzote. Sema amina ivae mwili. Sante na yo eloko na yo nyosu. Afya yako kila kitu kiako. Eza la mbongo na yo. Iwe pesa zako. Oye zana maboko ya banduki. Ilio katika mikono ya wachawi. Lelo uko rekipere yango onote Jesus. Leo utazibeba. Beba kwa jina la Yesu. Parto zola nangai. Fasi yotoko nanifata. Yomu tulipambo lione sana maboko ya mulili. We mwenye baraka kiko mikono ya giza. Zalana kontima na poko alelo. Kwa na imani joni ya leo. Oke korekipere ya ngona kombo na Yesu. Unenda kuibeba kwa jina la Yesu. Loba onote Jesu. Beba kwa jina la Yesu. Lipambo li nangani yosu. Baraka yangu yote. Oye sana maboko ya banduki. Ilio katika mikono wachawi. Lelo na zore kipere ya. Leo niko na ibeba. Richese nangai. Utajiri ya. Ya pana nangai. Ya matoto yangu. Ya libote nangai. Ya jamaa langu. Pongo nangai. Pesa zangu. Sante nangai. Afya yangu. Oye sana maboko. Iliyo katika mikono. Ya baini nangai. Ya maadui zangu. Ya bantoki. Ya wachawi. Lelo na zore kipere. Leo niko na ibeba. Lelo. Leo. Eza poko ya rekiperasyon. Isioni ya kubeba. Nyoso. Yote. Oye kutami. Iliyo kutanika. Nangonga oye. Kwa saa hii. Na maboko ya baini. Mami. Kona madui. Oke koreki perea. Unenda kuibeba. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sano kwa jina la Yesu Kristo. Na kotika ilokote. Sita acha kitu. Na mapoko ya baini. Kwa mikona madui. Poko ya lelo. Jioni ya leo. Eza poko ya rekiperasi. Jioni ya kubeba. Onote. Jezi. Fungo la Bible rapidema. Fungwa maandiko kwa haraka. Ya yanti melangai. Pena niamini. Mpongo na yo. Sante na yo. Pesa zako. Afya yako. Libala ya bana na yo. Ndoa za batoto yako. Nyuso eza na maboko ya baini na yo. Yote liyo katika mikono wa madui zako. Lelo uzore kipere yako. Leo utazibeba. Uzore prendre nyons. Utabeba vyote. Eje la fua. Na niko na imani. Apre priere ya poko alelo. Isha mwambi ya joni ya leo. Eko za la remise reprise. Itakuwa kurudishiana. Enazo deklare. Na niko na sema. Oya vanda na biro na yo. Alia ikala kwa ofisi yako. Apima na kombo na Yesu Kristo. Atoke kwa jina la Yesu Kristo. Oya vanda na libala na yo. Alia ikalia ndoa yako. Apima na kombo na Yesu Kristo. Atoke kwa jina la Yesu Kristo. Oya vanda na musala na yo. Alia kazi yako. Alipere onoto Yesu. Achilie kwa jina la Yesu. Kuyana nsambe zali kolona yo. Uwezo wa Mungu yuko juu yako. Nazo deklare sasa hivi. Natangaza sasa hivi. Ke oke kore prad. Ya kombo nenda rudilia. Nyoso zalaki ya yo. Yote aliyokuwa yako. Etangu nazo deklare. Wakati niko nasema. Na muni yoko rekipere ntako na yo. Na kubeba nyumba yako. Na muni yoko rekipere mpongo na yo. Na kubeba pesa zako. Pesa nga amene. Nipi amina. Opa na kore kipere. Waze kubeba. Ore kipere bana na yo. Ubebe batoto yako. Ore kipere musala na yo. Ubebe kazi yako. Loba na zo rekipere. Sera niko na beba. Loba nyuso ya ngai. Sera yote lio yangu. Oye sana mapoko ya maini. Na niko na madui. Na keko reprande yako. Enda kuibeba tena. Na keko reprande. Enda kuibeba. Oyo na bungisa. Enye nilipoteza. Oye bunga ngai. Ilio nipotea. Me eza kelke pa. Lakini kwa fasi fulani. Me poko alelo. Lakini jwani aleo. Benediksyon na nganyos. Baraka yangu yote. Oye sana mapoko ya maini. Iyo kwa mikono madui. Lelo na zore prate yako. Lelo na ibeba tena. Pesa nga meme. Ibe amina. Kuyawa na
Le feu de Dieu récupérer bongo na yo libala na yo récupérer aha mote peli récupérer mote peli beba byako byote aha uchuruzi bali beba Jésus est franga bali iba mato patoto bali iba fire nyumba bali iba landa yango parcelle bali iba landa yango biashara bali iba landa yango afya bali iba landa yango leo fata byo Jésus, osons sembler la bienté. Awambe vizuri. Tomo la maboko mi balé likolo. Ina mikono mbili tu. Je suis un homme spirituel. Niko mtu wa kiroho. Na lobi oza ko reprendre. Niko nasema uko narudilia. Oza ko zua. Uko nabeba. Eloko yezalaki ya yo. Kitu kikilikuwa kake yako. Ya nazo sambela. Tena niko naomba. Nazomuna na marsi huyo. Niko na mwezi mwezi wa tatu. Sante na yo ikikosoka. Afya yako inaenda rudia. Tena hiyo rangi yako ya ngozi eke kusonga inaenda rudia tengo salaki Yesu likuaka tendeke koko ndio Yesu utakuwa loba amen sema amina loba na keko reprend sema naenda rudilia sante financiere nangai afya yangu ya uchumi nyuso yotobungisa yote tulipotezaka na keko recuperea naenda kuibeba tombo la maboko mibale likolo inua mikono mbili juu eske sana mtu mko perdre quelque chose je kuko mtu hapa malipoteza kitu occasion zamba pesio bahati ya Mungu amekupa prendre lokoyo mungu na zoaki ubebe vyote vyenye adui alibebaka yanti melanga na za musalianza penda niaminie niko mtumishi wa Mungu denge na zulu banene ke kupimela kisi niko nasema njoo kisi bitakuwa na muni yo ko reprendre sante na yo nimeona kukurudilia afya yako ba connection na yo connection zako salaire na yo bungisa ki mshahara yako ulipoteza na muni zambe kusongi sala yo na Mungu kukurudishia loba na kompona Yesu Kristo sema kwa jina la Yesu Kristo kaka lelo leo leo na ke ko recuperer enda ku Oyo na bungisa Nilio poteza Banda ko reprendre Anza kuibeba Banda ko recuperea Anza kuibeba Banda ko recuperea Beba ayo Recuperea Recuperea Beba Recuperea Recuperea Beba Mato Beba Mato Ehe Mato Yahweh Mato Jesus Epeli Jesus Epeli Beba Beta maboko Afya yako Recuperea Afya yako Recuperea Afya yako Recuperea Afya yako Recuperea Kazi yako Recuperea Salaire yako Recuperea Sante yako Mato Epeli Ujuruzi yako Aha Masomo ya watoto Jesus Leo beba Yahweh Sante ya watoto Golo Leo beba Watu epeli Doa yako Epeli Patayo Yahweh Patayo Recuperer Patayo Onote Jezi Pesanga 10 minutes 5 minutes a 15 minutes Nipe dakika 15 Tia verse Weka andiko Poko aluleza poko ya recuperation Joni ya leo ni joni ya kubeba Eloko no nyonswe sana maboko ya banguna Kila kitu kia kwa iku mikono ya madui Poko alulo kia kurecuperer yango Joni ya leo nenda kukibeba Nalobie loko na yo Nasema kitu kia kwa Oye komama na destiny nena yo kilichoandikwa katika mwelekeo wako metangu na zote hawa ezana maboko ya banduki ila saiki siniko nahubiri kiko mu mikono ya wachao zambia tininga na poko aliona ipakola miakokoka Mungu amenituma magharibi aliona upoko ya kuenea oke korekipere lupango na yo unaenda beba kiwanja yako oke korekipere sante na yo unaenda beba afya yako bali ngatobatika haitiko la baache poko lelo okorekipere yani leo utabibeba tanga parole de Dieu soma neno la Mungu Lorsque David arriva le troisième jour à Tiklag avec ses gens. Na ilikuwa wakati Daudi na watu wake walipokuja kwa Siklagi kwa siku ya tatu. Les Amalécites avaient fait une invasion dans les Midi et à Tiklag et ils avaient détruit et brûlé Tiklag. Wameleki walikuwa wameteka kwa upande wa kusini wa Siklagi na wamepika Siklagi na kuiteketeza kwa moto. Après avoir fait prisonniers les femmes et tous ceux qui s'y trouvaient, petits et grands, ils n'avaient tué personne,
Mais ils avaient tout emmené et s'étaient remis en route. Nao wametoa wanawake wafungwa na wote waliokuwa ndani yake, wakubwa na wadogo, hawakuwa wowote, lakini walichukua wakakwenda zao. Tosoke na malembe. Tunaenda pole pole. David, Daudi, awazo kima Saul. Hapa iko nakimbia Sauli. Boko vanda zambe pambola. Unaweza ikala Mungu akubariki. Asali kana yeye na Siklag. Anapiga kambi yake pale Siklagi. Ezalaki territory enemy. Ilikuwa maeneo ya adui. E Biblia zoloba. Na Biblia nasema tangu akei wakati alienda les ennemis ya bana na Israel. Maadui wa wana wa Israel. Les Amalekites. Wa Amaleki. Baye bamfair kaya David. Baka kia baka zibiti kambi ya Daudi. Basoda bazala kite. Maskari hawa kuwa. Batika laki basi na bana. Kweli bakia bana muke na batoto. E Biblia lobi. Biblia nasema. Batumbi nyonsu. Baka lunguza kambi yote. E pui bazui basi. Kisha baka kamata bana muke. Na bana. Na batoto. Babomaki bangote. Haba kuba uwaka. Me bakenda kina bango. Lakini baka babeba. Nazaye koye biso na poko lelo. Niko na kuambia jioni ya leo. Eloko bungisa ki. Kitu kenyo alipotezaka. Zambia tininga na ibisa yo. Mungu amenituma nikwambie. Place kendaki. Kwenye kiliendaka. Babomaki yangote. Aba kukiuwaka. Ezana bomoi. Kiko hai. Mendenge zana bomoi. Lakini gisi kingali hai. Poko lelo. Jioni ya leo. Oko rekipere yango. Utaibeba tena. Na zote ya David moko. Niko na ubiri Daudi moe. Oyo banguna. Mwenye maadui. Mamfaire vina yo. Pamezibiti maisha yako. Badeturi sante na yo. Pameharibia dia yako. Badeturi musala na yo. Pameharibu kazi yako. Ele reste ba memi yango. Na mabaki wamebeba. Batikio maboko pamo. Pamekwacha mikono bure. Mejela fua. Na niko na imani. Que ce soir. Ya kwamba jioni ya leo. Yoso yo babusuaki. Yote nye balibeba. Oko rekipere yango onote Jesus. Unabeba yote kwa jina la Yesu. Lomana kompona Yesu Christ. Tena kwa jina la Yesu Christ. Nyuso munguna ibaki. Yote adu ya liiba. Na fina ngai. Kumaisha yangu. Poko ya lelo. Jioni ya leo. Na korekipere yango. Ita ibeba tena. Richesse na ngai. Utajiri yangu. Sante na ngai. Afya yangu. Na keko rekipere yango. Enda kuibeba. Sante ya ndaku na ngai. Afya ya nyumba yangu. Sante financiere. Afya ya uchumi. Na keko rekipere yango. Enda kuibeba. Poko ya lelo. Jioni ya leo. Eza poko ya recuperation. Ya kubeba. David azongi. Daudi anarudi. Akuti nyoso eza pie. Akakutana biyote vimeporwa. Akuti nyoso eza brire. Akakutana yote mechomwa moto. E Biblia lobi. Biblia nasema. David. Daudi. Naba soda na ye. Naba askari wake. Babandiko lela. Bakanza lia. Makasi ya kolela paka na nguvu za kulia esili bango zikabaisha awa hapa David azamo konza basoda Daudi ni kiongozi wa maskari na basoda na maskari te basolela joba kwa nali ya yesoko moni soda leli pedo ukiona askari analia loba makambo za grave sema vitu viko nguvu esoda leli na askari analia ti makasi ya kolele esili paka na nguvu za kulia zikabaisha e David pe na Daudi pia alelia longo moko na bango akalia pamoja nao mais pourquoi lakini kwa nini parce que Mungu na kotaki sababu adui aliingia a detruire nyons akaribisha vyote aibi nyons akaiba vyote atiki David maboko pamoja akaja Daudi mikono wazi poko lelo jana leo na kusambela na mtu moko itaomba na mtu moyo hoyo kindoketiki maboko pamoja ambaye uchembe mwacha mikono wazi pato sola na ngai sio ndoko ananifuata eloko nyoso baiba kio ndote ke bali kuibaka poko lelo jana leo tika kolela Aja kulia Zambia zana pomoi Mungu iko hai Na zo sambele na yo Mungu anakuambia Nyoso baiba na vina yo Nyoso baiba kumaisha yako Poko lelo okorekipere yako Lelo naibeba Soko pesinga amen Mwona nipa amina Tika lejete la bibi Achilia Mungu wa bibiria Amoto lele na yo Akunyanganyie Azongi sela yo Akurudishie Sante na yo Afya yako Pongo na yo Pesa zako Eloko nyoso baiba yo Tukete wali kuibaka Poko lelo okosonge la yo Leta kurudili Loba na kompo na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Poko ya lelo. Jioni ya leo. Esa poko ya recuperation. Jioni ya kubeba. Nyoso Mungu na iba. Yote adui aliibaka. Lelo na korekipere yako. Leo nitavibeba. Nyoso Mungu na pemisa. Yote adui aliharibisha. Lelo na korekipere. Leo nitavibeba. Loba lelo. Sema leo. Esa poko ya recuperation. Jioni ya kubeba. Telema place ozali, telema place. Simama kwenye huko, simama, simama. Telema place ozali. Simama kwenye huko. Telema place ozali. Simama kwenye huko. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. 14 jours etikali. Hii siku 14 ambazo zinasalia. Na keko recuperer news. Naenda kubeba vyote.
Oyo na bungisa. Yenye nilipotezaka. Nazo rekipere yako. Niko na ibeba. Pokwa lelo. Jonia leo. Matanga nangeke kosila. Kilio kyangu kinenda isha. Na kolela lisuste. Sitalia tena. Mena kukombat. Ila nitapambana. Purke na rekipere. Ili nibebe. Oyo Mungu na iba kinga. Yali ya baaduya liniiba. Esoko ntimina deklarasyon na yo. Kama na amini maneno haya. Kaka oyo zoloba. Ile vya wako nasema. Yagwe keko late nshoto na vina yo. Ile vya nenda mwili kumaisha yako. Kaka oyo zo deklare. Yali ya boko nakiri. Etangu na zoloba. Na kati niko nasema. Na moni sana. Tena yoko zoka. Naona vya yako kurudia. Na moni sante financiere kozoka. Naona vya ya uchumi kurudia. Loba lelo ezo zonga. Leo itarudia. Tika kolela yaya. Acha kulia mpende. Zambi asana bomoi. Mungu iko hai. Zambo ya bundela batu wakala. Mungu aliyepigania watu wa zamani. Akeko bundela yona poko alelo. Aenda kupigania John ya leo. Amen. Kato zuyo kamongongo oyu. Fasi otoko asikia sauti. Na zuyo kabatemonyeshe mikolo nyosu. Niko asikia ushuda kila siku. Papa moko wabenga na Bukavu. Baba mwali nita Bukavu. Azola ndakaka matea. Iko nafata tu maubiri. Azalaki na bibon oye humeli. Alikuwa na kivimba ambacho kimekawia. Tangu wa prieri ya simbi plus one. Wakati wa mambo akagusa pale. Alobi lomu teje. Kasa mtu wa Mungu. Eloko kukamwa. Jambo la kushangaza. Bipo wana epasuki. Ile kivimbe kajipasula. Ebandiko tanga mwasi nangaa bangi. Ikaanza kuvuya bibiangu akaogopa. Alobi tika priere sila. Akasema acha maombi ishe. Etangu priere sili. Na maombi lipoisha. Akena hospital. Kaenda kwa hospital. Medicine ayebisie. Munganga akamwambia. Antuka. Kabisa. Je exist. Mungu iko. Alobi pastor ana na yebi ete. Esole mchungaji simjue. Na yebi na niyo kakazala kana goma. Nasikia kana kwa kagoma. Meje active ma foi. Lakini lisisumo imani yangu. Zambe na ye abiki singai. Mungu wake ameniponya. Ena declare na poko lelo. Mimi na kili jioni leo. Eloko nyosh. Kila kitu. Oyo satan te turaki na vina yo. Satan aliharibu kwa maisha. Lelo korekipere yako. Leo utaibeba. Lelo korekipere yako. Utaibeba. Laba na kompona Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Na korekipere sante na dai. Inabeba vya yangu. Na korekipere musala na dai. Inabeba kazi yangu. Tika kolela. Acha kulia. Oyeza temps ya prière. Hii ni wakati wa maombi. Semene tobandi. Juma tunaanza. Lelela na prière. Lilia mu maombi. Lela na jeûne. Lia mu mafungo. Timelanga yaya. Niaminie mpendwa. Na za musali za. Niko mtumishi wa Mungu. Oya yo ikekozonga. Yako nenda rudia. Ikekozonga. Nenda rudia. David. Daudi. Il a repris courage. Akajitia moyo. Yeye moko dans le Seigneur. Yeye peke katika Bwana. Oweza tayari kulela lisuste. Yeye iko wakati wa kulia tena. Eloko yoko combattre yangote. Kenya utapiganisha. Shamoko kikolonga ngo. Hauwezi kukishinda. Telema suko na mbeto wa matanga. Simama sa mkitanda ya kilio. Fundisa likambozana ngo. Piganisha tatizo lio nalo. Avec Dieu. Na pamoja na Mungu. Oza plus que vainqueur. Uko zaidi ya mshindi. Tuni nzambe. Akauliza Mungu. Eske na landa. Je ni bafate. Na kukuta. Nita kutana. Eske na korekipere. Je ni tabeba tena. Mwasi nangasa na maboko wa baini. Bibi yangu kwa mikono wa madui. Mbongo nangasa na maboko wa baini. Pesa zangu zimo katika mikono wa madui. Naligina landa yango. Nadani zifate. Eske na kukuta. Je Mungu nazikutana. Eske na korekipere. Je ni tazibeba tena. Zambia ndimi uwi. Mungu akasema ndiyo. Telema David. Simama Daudi. Landa bango. Bafate. Okokuta bango. Utabakutana. Enyoso sana maboko na bango. Na yote yako mikono yako. Okorekipere yango. Utaibeba. Na tomboli loboko na ngali kolo. Aino mkono wangu juu. Na declare na poko lelo. Natangaza jioni leo. Enyoso ya hiyo. Yote iliyo yako. Oye sana maboko ya baini. Ile kwa mikono ya maadui. Lelo okorekipere yango. Leo utaibeba. Pesanga mene la tanzoto. Ipe amina ime mwili. Amen. Loba lelo. Sema leo. Na solanda. Niko nafata. Dala prie. Katika maombi. Nyuso yangai. Yote yangu. Ya mama na biso. Ya mama yetu. Ya tata na biso. Ya baba yetu. Ya grand frère. Ya kaka. Ya mpwali na ngai. Ya bwana yangu. Oye sana mapoko. Ili kwa mikono. Ya baini na ye. Ya maadui zake. Ya bandoki. Ya wachawi. Na solanda yako. Niko naifata. Ateza na Kishasa. Hadi kwa Kinshasa. Ateza na minister. Hadi kwa wapi. Ateza na Paris. Hadi kwa Paris. Ateza na Etasini. Hadi kwa Marekani. Ateza na Washington. Hadi kwa Washington. Esika mikanda wanezali. Hali ile barua siku. Lelo korekipere yako. Leo utaibeba. Lelo korekipere yako. Leo utaibeba. Loba amene la tanzoto. Amene ibeba. Loba lelo. Sema
sema leo na zolanda iko nafata richesse na ngai utajiri yangu sante na ngai afya yangu soke sana maboko anganga hadi kwa mikono mfumu lelo leo ganga wana ule mfumu akoyamba fire atapokea moto akotika mbongo na ngai ataja pesa zangu akoyamba fire atapokea moto akotika sante na ngai ataja afya yangu ashanyo so ya dia kila mtumishi wa shetani huyo bakenda ko pesa ye ebe alienda mpatie libala na ngai dawa yangu kobota na ngai uzala yangu pongo na ngai pesa zangu lelo na so poto la ye alikuwa na munyanganya pesa nga mene la ta zoto ili amine ivaye mwingi loba vio yo sema hii maisha pesa ya ngai te haiko yangu lelo na so luka alikuwa atafuta dans la prière katika maombi esike loko na ngai zali kwenye kitu kyangu kiko tombola maboko mibale likolo inua mikono mbili juu David Daudi David Daudi ayoka kielobeli na nzambe alisikia kaluga ya Mungu L'Éternel lui répondit Bwana akamjibu poursuis fata ka mana ukokuta bango utabakutana et tu te livrera na utakomboa ya yapoko lelo penda chenye leo ukokuta mbongo nayo utakutana pesa zako ukorekipere yango na utazibeba ya yantimela ngai penda niaminie na zo déclarer na poko lelo niko na kiri chenye leo ukoretrouver bonne santé nayo utapata afya njema yako tena kaka poko huyo jioni tu hii ezana watu wafana simba bango kuko watu kabla ni baguse tulere wana tanga tukubandiko sambela ile maumivu sasa tutaanza omba ukoyoka loko moyo lokola malili place wana utasikia kitu sa baridi ile Kama suba koko lokola kama chalet. Mais il a discuté ce cas qui fout. You continue na prière. Wendele na maombi. Après prière. Kisha maombi. On aurait trouvé bonne santé na yo. Unapata afya yako tena. Et j'ai la foi. Na niko na imani. Nyuso kolanda na prière. Yato tafata maombi. Ukokuta yango. Utavikutana. Et on aurait récupéré yango. Na utavirudisha. Et sana batu bake ko récupérer les richesses. Bana watu anaenda rudisha utajiri yao. Oke ko récupérer capital. Unaenda rudisha mutai. Propre na yo. Yako wewe peke. Chiffre d'affaires na yo. Namba yako ya biashara. Associé bakoya mengine batakuwa uko sana ba partenaire utakuwa basaidi meyonano lakini wewe kwanza ukeko récupérer musala na yo unaenda beba kazi yako contrat na yo contrat yako ya tirent terminé yenye itaisha ukeko récupérer unaenda ibeba loba fa sema moto loba poko lelo sema jioni leo na zolanda iko nafuata huyo nyoso ako telema na zelana ngai ndio matashwa mjia yangu akobaluka munguna atageuka adui Oyoki na yo bien te. Ausikia ko vizuri. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Poko lelo na zolanda. Jana leo niko nafuata. Oyo nyoso kosala na nzela na ngai. Yeyote matakuwa mchia yangu. Akobaluka munguna. Atageuka adui. L'essentiel. Chamana. Na ke ko reprendre. Naenda kubeba. Ma bénédiction. Baraka zangu. Oye sana maboko ya baimi. Zilizo katika mikono ya maadui. L'Éternel m'a dit. Bwana aliniambia. Sante na yo sana maboko bandoki. Afya yako iko mikono ya wachawi. Ta richesse sana maboko anganga. Utajiri yako iko mikono ya Mutozua mbongo amemango epanganga. Mutalikamata franga kaiba kwa mfumu. Meleleo sana maboko anganga. Lakini leo ziko mikono ya mfumu. Rien ne marche. Hakuna kia kuendeka. Rien ne marche. Hakuna kia kinaendeka. Ezana nguvu ya mkozo benda unase. Kuna nguvu mazuko zinakokota chini. C'est possible. Inawezekana. Dans cette église. Mwai kanisa. Ntija zalate. Kusikwa mkosefu. Ya yanzambo na zote ayona experimente. Penda Mungu maniko nakuhubiri nimemuishi. Namuonie na miso na ngabo. Nimemwona na macho yangu wazi hivi. Na lekeli makao makasi dans la vie. Nimepitia mambo magumu kwa maisha. Et parfois butumo bimba na zolela. Na mara nyingine usiku yote niko nalia. Nzambe alobisha Omari vanda kimya. Mungu asema John Omari nyamanza. Je suis ton partenaire. Niko msaidizi wako. Tambona nenge nga na zoloba. Tembea kishi niko nasema. Nga nakotika yote. Mie sitakuacha. Kaka Nzambe. Huyo Mungu tu. Huyo nga nazo salela. Ambe ni kwa tumikia. Azongi sela yo nyosu. Akurishie vyote. Oye sana maboko ya baimi. Ilivyo katika mikono ya maimi. Loba faa. Sema moto. Tumbona maboko likolo moto epela. Ina mikono mbili juu moto iwake. David alandi bango. Daudi akabafata. Akuti bango. Akabakutana. Arikipere nyosu. Na akabeba vyote. Basi. Bana muke bana batoto azongi na bango akarudia namu na richesse na utajiri ya bango yabo batumbaki yaye balichoma vyake arekipere mususu akabeba vingine na zo sambela niko naomba oyo nyoso aiba yo yeyote mwalikuibaka sambe na ngake ko teto maje yo Mungu wangu anaenda kukulipa yamba iloko yo pokea hiki kitu partozo la ndangai basi otoko na nifata mikolo nyoso balekisio na chomage siku zote bamekupitisha hauna kazi na keko sambele la yo
musala ya dédommagement. Enda kukwambia kazi ya malipo. Salaire ikozala na mwezi na ne. Mushahara yetakuwa kwa mwaka. Orekipere nyosh. Unabeba vyote. Oyo bungisa kipanda tesane. Ulivyopoteza miaka. Etokoleka meme batoyo bautika kibango na musala. Utapita benyo liacha mukazi. Sima yango elata nsoto. Yamini vaya mwili. Loba benediction ya dédommagement. Ya baraka za kulipwa. Ya bane nyosho na lekisi na kolela. Ya miaka nilipitisha mkulia. Na korekipere ya ngai. Itabeba yangu. Na dommage intérêt. Na faida. Ya kufinga ma. Ya kutukaniwa. Ya humiliation. Ya madharau. Ya batonga. Ya mashindano. Ya bakisi mikolo nyosho. Ya madawa siku zote. Lelo na zo rekipere ya. Leo niko na ibeba. C'est possible. Inawezekana. O reprendre. Ubebe tena. Ta vie normale. Maisha yako ya kawaida. Yayanti melanga. Tena niamini. Na zonge laka oyu okokanisa ngai. Narudilia kineno kila siku tanikumbukaka. Azo zonge lango. Na moni mwananga muka benganga abengenga lobby sete na butu ver 23h. Jana satano abusiku nona mtoto wangu mwana ni. Alobi papa nazana kolwezi. Asa baba niko kolwezi. Nena zoke nda Lubumbashi. Niko nenda Lubumbashi. E je crois lobby na kuzala Kinshasa. Na mina wazia kesho nda kwa Kinshasa. E papa natinde lio mai. Baba nimekutumia maji. Natala mai. Niangali maji eba natuma. Na binzambe za malamu. Nikasia Mungu iko mwema. Habi singa papa. Nambia daddy. Tonje viva. Mungu wako iko hai. Deva bitumba. Mbele ya vita. Soki na bele linzambe ya papa nangani. Kama naita Mungu wa baba yangu. Naza kuexperimente makambo na unamona te. Ninaishi vyenye bado sijawaiona. E priere nangai. Na maombi yangu. Papa. Baba. Zambe nangai bate la yo. Mungu wangu akulinde. Na visie fils. Kambia mwana. Zambe azobate langai. Mungu iko na nilinde. Baini nangai. Madui zangu. Bamsuba seba vimbili bumbu. Pengine baisha vimba tumbu. Bamsusu peba ukufa lobi. Pengine batakufa kesho. Mais moi avec Jésus. Lakini mimi pamoja na Yesu. Naza kuavance. Iko na songa. Tala Yesu maboko makasi. Tombola maboko to sambela. Ina mikono tuone. Zala na kontima. Kuwa na imani. Tombola maboko mibale likolo. Ina mikono mbili. Tomandi priere lelo. Tunaanza maombi leo. Tokoma ndenge tozo silisa. Twende kisuko tunamaliza. Maladi wana. Ile magonjo. Tokoyeba nzoto wana. Tutajua ile mwili. Eza nzoto ya maladi to ya nzambe. Ni mwili ya magonjwa wala ya Mungu. Benge langa ndeko na waso sufri pama nandako. Ni itia ndugu yako mwiko na teseka bure kunyumu. To bengi yete atika la neglizo. Hatu mwinde kusudi ya vakima ikanisa. Haya kaka profite grasoka kukenda kende. Aketu apate kwa hii neema kama atarudi ya rudi. Tombola maboko mibaleli koloto sambela. Ina mikono mbili juu tuombe. Loba na kompona Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Yaya silika. Pendo asilika. Situasyo zole kela sanonorpa. Bianyoko napitia habia shimishe. Sanonorpa ti doa resiri. Inabidi upate. Tu dois être prospère dans la vie. Inabidi ufanikiwe kumaisha. Kolobate no, tu vois. Useme abana. Unaona hizo watu nyoso tende bakuki kozua. Haiko watu wote njoo baneza pata. Ya watu nyoso ndio bakozua. Abana watu wote njoo baneza pata. Eza na place pona watu nyoso. La kuko fasi cha watu yote. Tenge ba msuba resira. Kiti bengine bali pata. C'est possible yo pe na nzambe o resira. Kana wewe pia pamoja na Mungu upate. Tombola maboko mibale likolo. Ino mikono mibale. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Eloko na nganyoshi. Kila kitu kyangu. Sante. Afya. Benediction. Baraka. Oye sana maboko ya nganga. Iliyo katika mikono mfumo. Oye sana maboko ya mtoki. Yenye kwa mikono mchao. Ya okultist. Ya musuda. Lelo na keko rekipere. Leo nenda ibeba. Peta maboko bana ko rekipere. Ika mikono anza beba. Moche mowa. Rekipere. Bana ko rekipere yango. Eloko nyoso ya yo. Oye sana maboko ya nganga. Lelo rekipere yango. Ndengo zo beta maboko. Ndengo zo beta makolo. Bongo na iyo. Oyo baiba na janvier 2015. Oyo baiba na février 2014. Lelo ozo rekipere yango. Rekipere. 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 Chauffez, chauffez, moto peli awa, moto peli, Amba, Dengo beti maboko, Amba, Dengo beti makolo, Sambela, Lelo, Sambela, Bombo na yo, Yaso na yo, Libala na yo, Ezonga, Musola na yo, Rekipere, Salere na yo, Rekipere, Manto, Rekipere, Epeli, Rekipere, Epeli, Lelo, Jésus, Kodike la bangote, Ayaya, Kodike la bangote, Lelo, Rekipere nyoso, Lomite, Oeza ya yo, Lelo, Oeza la kia yo, Epeli, Oyo baiba, Epeli, Oye baiba, Faya. Oye baiba, Faya. Oye baiba, Rekipere, Lelo,
Mato, le feu. Beta maboko. Beta makolo. Le lo. Et loko nyoso ya yo. Ozo récupéré ya mo. Ozo récupéré ya mo. Salaire na yo. Onote. Jésus. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina Yesu Kristo. Toki nyoso. Kilo mchao. Oya itilizaka. Mana tumikishaka. Chance na ngai. Bahati yangu. Sante na ngai. Afya yangu. Ya bwana na ngai. Ya watoto yangu. Ya mopali na ngai. Ya bwana yangu. Na kindoki. Muchawi. Akwea. Anguke. Atika ngale lo. Aniacha leo. Maboko na ima talikolo. Silika, silika, silika. Nikona kwe pande juu. Silika. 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 Ezana kandoki moko ya famina bino. Kuko kachawi kamaka mchama yenu. Kukufa zo kufa te. Kukufa hakufe. Etango alingia kufa. Lakini sana taka kufa. Mutu mzuzu wa koi maladi. Mutu mwingine anagonjwa. Oya yo maladi te. Hii yako haiko magonjwa. Maladi oyo sali 5-10. Magonjwa na vaa miaka 5, miaka 10. Ebo mwaka mzuzu na ina neteza. Ina waka mengine mwaka mwa mwaka mbili. Pukwa yo zobo mayote. Jeni niwe haiku uwe. Punition ba katelo na monde du ténèbre. Ya zabu ba mekwazibu mulimungu wa giza. E koza la santé na yosa na maboko anganga moko. Ineza kwa afya kwa mikono mfupi. Lelo moto etumba ye. La moto abuchome. Loba na kompo na Yesu Kristo. Ena kwa jina la Yesu Kristo. Sataniste nyos. Kila mtu wa shetani. Oya za kuetilize. Haiko atumikisha. Chance na ngai. Haji yangu. Ya pana na ngai. Ya watoto yangu. Ya famina na ngai. Ya jamala. Na kindoki. Uchawi. Posa na success. Kusudi avume. Poa mata. Kusudi Poswa mbongo Kusudi apate pesa Moto etumbaye Moto mchome Toki nyos Kila mulozi Oya zo itilize sante Hapa tumikisha afya Ya tata na biso Ya baba yetu Ya mama na biso Ya mama yetu Sante na biso Afya yetu Na kindoki Muchawi Lelo Leo Moto etumbaye Moto mchome Moto etumbaye Moto mchome Akwea Anguke Pete maboko moto etumbaye Pila mikono moto mchome Etango zo sambela Hey Pete makolo Pila migu Monche mwa Mon Dieu, mon roi, monte, peli. Alléluia. Alléluia. Jésus. Et peli. Jésus. Et peli. Na compone à Yesu Kristo. Aha. Na village à mon papa. Na village à mon mama. Le lot. Monte, pela. Na village à mon mama. Na village à mon papa, lelo moto epela, eloko nyonso, mutu nyonso, bisika nyonso, oyo ezomela, richesse na yo, oyo iba, oyo ezwa, lelo, bao, bao, nengo zobeta maboko, nengo zobeta makolo, lelo, moto epeli, Na famille à bon mama, na famille à bon papa, lelo, moto, fire, elanda bango, etumba bango, fetichere nyoso, oyo akangi mbongo na yo, oyo akangi libala. Oyo akangi musala moto ayayayaya moto epeli awa chauffeur hey Yahweh hey ra hey onote Jesus loba na kompo na Yesu Kristo sema kwa jina la Yesu Kristo destructeur nyos kila mwaribishai ya famina na ngai wa jamala yangu ya vina ngai wa maisha yangu moto tumbaye moto mchome agent ya diable nyos kila mtumishi wa shetani oya yeko pelisa moto mwenye anakiwa kisha moto na ndaku na ngai mwa nyumba yangu na sante na ngai afya yangu na misala na ngai kazi zangu moto tumbaye moto mchome atika ngai aniache atika libota na ngai aje jamala atika sante na ngai
loba lelo esui sorcier nyos oya zotumba famille na gai oya zotetrui vie na gai asala nani akwe nani auta wapi atoke wapi moto etumba ye moto mchome moto le feu na kompo na yesu tango zo sambela moto zo pela au nom de Jésus, na compona Yesu Christo, na compona Yesu Christo, destructeur, ya santé na yo, ya vie na yo, moto tumbaye, moto tumbaye, moto tumbaye, na compona Yesu, lolengo zo sambela, moto zo pela, moto zo pela. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, mon Dieu, mon roi, mon Dieu, mon roi, la componais, la componais, Peta Maboko, Peta Makolo, Ezala Nandi, Azala Wapi, Lelo, Batuela Naye, Batuela Naye, Batuela Naye. Batuela Naye, Peta Maboko, Peta Makolo, Batu Epeli. Onote, Jésus. Loba na kompo na Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Étranger spirituel nyonso. Kila mugeni wa kiro. Mopaya nyonso. Mugeni ya yote. Oya leka na vina ngai. Aliyepita ku maisha yangu. Atika langa makambu. Akaniachia maneno. E aiba ngai loko. Na kaniiba kitu. Lelo akoya. Leo anguke. Tombola maboko mibale likolo. Ina mikono mbili tu. Les amalecite. Wa meleki. C'était des étrangers. Ilikuwa ni wageni. Bayakoya balikuyaka tu kukui batumba bakachoma badetruira bakaribish pe bapia na bakapora étranger nyonso kila mugeni okutana naye na nzela mulikutanaka ne munji okutana naye na musala mulikutanaka ne mukazi me akoma na vina yo ila kafika kwa maisha yako adetruira makambo na vina yo akaribu vitu maisha yako aiba eloko na kaiba kitu esika kenda kwenye aliendaka moto nzambe landa moto abone mufate nyonso ya iba na vina yo yote bialiba kwa maisha yako lelo leo esonke la yo imurudili kurudili mwasi nyonso ya ndoki kila mwanamke mchawi mobali ya ndoki mwanaume mchawi kamarade ya ndoki rafiki mchawi ndoki nyonso yo yamba kila mchawi alipokea osunga ye ukamsaidie me atika detura yo bana ila kacha na kuharibisha watoto detura yo fi akakuharibisha maisha aiba etwale na yo aiba nyota yako esika kenda kwenye alienda moto na nzambe la daye ndio bwana mfate eloko ya iba kenya libaka lelo so recupere yako leo utaibeba loba fire sema moto loba lelo sema leo etranger nyo kila muhuni oyo na yamba ko yamba kenya nilipokeaka atika detrira ngai akacha na niharibu aiba eloko kaiba kitu lelo leo na so recupere yako iko na ibeba loba fire tofa fire atake nda kisanga fire atazalu mbashi hey. Appela moto appela moto étranger akwe bukavu akwe bukavu akwe pagoma akwe masisi akwe kiwanja akwe mashereka akwe butembo akwe beni akwe bunia akwe kisangani akwe maniema akwe kinshasa makongo lubumbashi leo moto mufate moto mchome moto mulunguse ateketeye akwe uvira akwe uvira akwe shabunda akwe kalibabenge wote kwenye iko akwe bunyakiri moto mufate akwe kabare walumbu akwe ninja wapi akwe lubero akwe ruchuru kote kwenye iko lepe epeli poto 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 lepe onote jezi maboko na yoye matalikolo mikono kwe pande juu na sijia suka priero hiyo gombi ya mwisho hii ozo tambo lozo marche utatembe par la foi kwa imani
Uko unabeba vyote viviko mikono ya maadui yako. Baini ya famili. Maadui wa jamaa. Baini ya quartier. Maadui wa kata. Baini ya musala. Maadui wa mkazi. Nyoso sana maboko na bango. Yote viviko mikono yako. Ozore kipere yango. Utanyanganya vyote. Ta benediction. Baraka yako. Santé na yo. Afya yako. Ba relation na yo. Urafiki yako. Nyoso ozore kipere. Yote utabeba. Etango zo tambola. Wakati uko natembea. Ozoloba. Utasema. Na zore kipere. Niko nabeba. Santé na ngai. Afya yangu. Na zore kipere. Niko nabeba. Benediction na ngai. Baraka yangu. Na zore kipere. Niko nabeba. Musala na ngai. Kazi yangu. Banda kore kipere. Anza beba. Banda kore kipere. Anza beba. Marche. Tembea. Marche. Tembea. Na kompo na Yesu. Kwa jina la Yesu. Ozo marche. Unatembea. Ozo deklare. Tembea. Au nom de Jésus. Iri. Kwa jina la Yesu. Na zore kipere. Ehe. Sante na ngai. Libala na ngai. Na zore kipere. Vina ngai. Nyoso baiba. Lelo. Nazo récupéré na lanti bango bisika nyoso bazali soki bazana mai na lanti bango soki bazali kolo ya ngomba na lanti bango soki bazana nzamba na lanti bango eloko na nganyoso oyo baiba oyo bamema lelo nazo récupéré santé na ngai. Marche, marche. Tembea, tembea. Ozo récupérer. Uko na beba. Tengo ozo marché. Ziko na tembea. Ozo kenda na village. Uko nenda vijijini. Ozo kenda na Kinshasa. Unenda Kinshasa. Ozo kenda Paris. Unenda Paris. Ozo kenda Angola. Unenda Angola. Ozo kenda Dubai. Unenda Dubai. Marche. Tembea. Marche. Tembea. Tambola. Tembea. Récupérer. Beba. Récupérer. Beba. Récupérer. Beba. Récupérer. Beba. Marche. Tembea. Na kompo na Yesu. Tengo ozo tambola. Kizimwa tembea. Ozo deklare. Uko na ki. Tambola. Tembea. Kenda na Angola. Wende Angola. Kenda Bruxelles. Wende Bruxelles. Kenda Bruxelles. Wende Bruxelles. Kenda États-Unis. Wende Marekani. Rekipere. Tembea. Na New York. New York. Na Asia. Asia. Na Russie. Russie. Rekipere. Tembea. Marche. Tembea. Ozo deklare. Una ki. Na kompo na Yesu. Kwa jina la Yesu. Kota na biro wana. Ingia mwele ofisi. Kota na biro wana. Ingia mwele ofisi. Rekipere. Beba. Rekipere. Beba. Rekipere. Beba. Rekipere jishima na yo. Rekipere jishima na yo. Rekipere kontra na yo. Rekipere. Marche, marche. Sante na yo. Ozo tambola. Ozo deklare. Na kompo na Yesu Kristo. Misiko zola na ngai. Ozo deklare. Ke poko alelo. Na zo rekipere. Sante na ngai. Mariage na ngai. Rekipere yango. Marche. Kote na ministère. Rekipere. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Et si kaba blokaki. Dossier na yo. Rekipere yango. Kota. Récupérer matricule. Récupérer contrat. Affectation à yo. Récupérer à go. Récupérer à go. Otolaye. Otolando kiwana. Esana mapoko na ye. Otolaye mpongo na yo. Otolaye musala na yo. Otolaye. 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 Kotike la yete. Motolaye par la force marche au sopotola l'obana récupéré l'élona kotike la minote mayele ya bana na gai na récupéré yako yaya yaya sambela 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 longola bolembu na kompo na Yesu na kompo na Yesu. Mon Dieu, mon roi, Ozo tike la nani. Marche, marche. L'homme a récupéré. Na kompo na Yesu. Na kompo na Yesu. Marche, marche. Kota na ndako. Kenda na village. Kenda na village. Kenda na village. Soki ba memaki yango. Na se ya mai. Kendo récupérer yango. Abeba. Récupérer yango. Abeba. Kondika yango. Abeba yo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus.
Christ Jésus. Léo Joléo. Léo récupéré. Récupéré. Inua mikono juu nikubariki. Tombola maboko likolo na pambo la yo. Inua mikono juu nikubariki. Eloko ko decide ko bundisa ngo. Kenye utaamua kupiganisha. Okolonga ngo. Utakishinda. Ena zolo babitumboyo. Na miko asema hii vita. Balongi bazami balete. Bashindi si bawili. Molongi azayo. Mushindi ni wewe. Yaya sala na kanda ya mulimbu. Pendo kuwa na hasira kiroho. Loba trop c'est trop. Sema ya tosha. Il faut que ça change. Inafaa bibadiliki. Tombola na pambo la yo. Inua mikono nikubariki. Nazo bonde la yo partout zoka mongongo. Niko na kusifa sio toko nasikia sauti. Soko za pembeni ya mboko yo. Kama uko pembeni ya hii mwingine. Poko kuzanga te. Jioni usikose. Soko za musika. Lakini kama uko mbali. Platform nyoso zola ndela biso. Fasio toko kona tufata. Connecté au mi connecté au zanga ta mukolo moko te. Ujiunganishe na sio usikose hata siku moja. Parce que tant yo. Mane wakati. Zambeke kusala bana na grace. Mungu aenda kujalia watoto wake neema. Tombola maboko mibale likolo. Inua mikono mbili juu. Naere iyo. Kwanza wei. Butua lelo. Busikia leo. Zambeke kukamusa yo. Mungu aenda kushangaza. Amen. Amen. Yayanti melangai. Pendo niaminie. Mois de mars. Mwezi wa tatu. Ekoleke la yo lokola ba mars senyo sote. Aida kupitia sa miezi ya tatu ingine. Na moni yoko mata awa kutemwanyi. Na kwana we kupanda hapa ukishudie. Dimanche. Jumapili. Oko témoigner. Utashuhudia hapa. Tombola maboko mibale likolo place ozali. Ina mikono mbili juu kwenye huko. Simba semanse na yo. Kamata mbegu yako. Tekonoza maladi yaka na yeye. Ndugu yako kwa mgonjwa kuwa naye. Ezana niveau ya chaleur. Kuko ngazi ya joto. Oyo chaque insecte faut kufa. Ambayo inabidi kila kidudu kikufe. Tombola maboko mibale likolo. Ina mikono mbili juu. Simba semanse na yo. Kamata mbegu yako. Ya kanda. Ya hasira. C'est une offrande. Ni sadaka. Uzoe kutia na hotel. Takiwe kwa kumazabahu. Olobi nyonsu. Unasema vyote. Oyo papa lobi. Bienye baba amesema. Yangunga nazali. Jogi siniko. L'onction. Upako. E la puissance. Na uwezo. Oyo akompanya ki mosali na nzambe na poko alelo. Iliyosindikisa mtumishi wa Mungu jioni ya leo.
et changer vie nangai. Il me badilisha maisha yangu. Atozangi offrande. Hata nakosa sadaka. Tu touches l'hôtel okiti. Unagusa mazabau unashuka. Kaka ndengo zo pusa na hotel hiyo. Kisi tu kwazogelea mazabau. Eloko na yonyoso zalaki na maboko ya baini. Hallelujah. Zambe nanga keko zongi sela yo. Amen. Santé na yo. Ekeko zonga. Amen. Na moni mbongo na yo kozonga. Amen. Dossier wana keko pelela bango moto. Amen. Oyo nyonso akomi kati sana kati akoza la frappe par correction. Amen. Nyonso oyo zalaki ayo ba yini bazo sakana nango bake kozanga kimia kaka ndenge nazo sambela bakolala te bakozwa pongi te bakozanga kimia bakosongisa oyo ayo na kompona Yesu Kristo oke ko reprendre nyoso oyo monguna ayiba kina vina yo eko simba yo tele oyo malobona zoloba ebandi kolata nzoto kaka tengo zo simba hotel yo moto za malati kaka ndengo zo ntima ndendege zo salema kelke so munga ngaloba kia toke na poto kubika tena moni yo kubika na samene oyo na kompona Pona Yesu Kristo mokonzi. Le Dieu qui bénit, le Dieu qui guérit, c'est ton Dieu. Oyoka yena sango, me okeko mona yena miso. Na kompona Yesu Kristo mokonzi.